Bomba FM Mbeya. Jina langu ni Edward Sadiki, ni mratibu wa asasi isiyo ya kiserikali inayoitwa Highland Center for Poverty Alleviation, kwa kifupi inaitwa HISPOA. Ndio. Kwa nini nyinyi kama HISPOA mmeona kuna umuhimu wa uchunguzi wa kamati za shule kupewa mafunzo? Umuhimu huo tumeupata kutokana na tafiti ambayo tuliifanya. Tulifanya tafiti mbalimbali kwamba tumeona kamati za shule za msingi hazijafanyiwa mafunzo takribani kwa miaka zaidi ya 15. Tafiti ile ndio ikatupa majibu kwamba kuna umuhimu wa kufanya mafunzo kwa hizi kamati za shule za msingi juu ya muundo, taratibu na majukumu yao. Yaani kwa upande wenu, yani mmeona yani kuna shida gani kwa wenye viti wa kamati za shule mpaka mwende specific kwa lengo hao kama kamati za shule kama wenye viti wa kamati? Okay, shida kubwa au msukumo mkubwa, kwanza kama asasi, lengo letu sisi ni kiungo kati ya serikali na jamii au ni wadau wa maendeleo. Kitu cha kwanza kilichosukuma ni kutokana na kwanza rasilimali fedha au ufaulu wa shule nyingi. Hazifaulu au hazifanyi kama vile inavyotakiwa. Kwa tukapata msukumo wa kuziita hizi kamati, lakini hapa ndani tuna wawakilishi, tukiamini tukiwapa hao elimu ya majukumu yao, wakienda kule kuwapa elimu kwenye kamati nzima, tutachochea maendeleo katika elimu na usimamizi wa rasilimali fedha kutoka katika serikali kuu. Kwanza kwa mradi huu utawasaidiaje viongozi wa serikali? Kwa kiasi kikubwa utawasaidia. Kwa mfano, kuna matukio mengi ambayo unaona labda kuna miradi mingi inafanyika ya elimu, usimamizi wa ujenzi labda wa madarasa au ununuzi wa madawati, vitu vinafanyika pasipokuwa na kiwango. Lakini ukiacha hiyo, kuna swala la ufaulu wa wanafunzi. Hapa tunawakumbusha kwamba kamati za shule za msingi zina kazi kubwa ya kuhakikisha shule zao zinafaulisha au zinatoa elimu iliyokuwa bora. Kwa hiyo itakuwa tumesaidia ufaulu wa shule. Kwa namna moja au nyingine tumewasaidia viongozi wa serikali kuanzia labda mheshimiwa rais kule juu mpaka chini ngazi ya wenye viti wa mitaa. Amwisi kama huu mradi utaleta mgongano wa kimajukumu baina ya walimu na wazazi? Hapana. Labda nitoe tu majukumu labda ya hizi kamati. Kwanza hizi kamati zinaundwa na wazazi. Yaani sifa ya kuwa mwanakamati wa hizi shule lazima uwe mzazi wa shule husika. Kwa hiyo kamati inakaa kuwawakilisha wazazi, hilo la kwanza. Lakini la pili, na majukumu yao kusimamia labda mipango ya shule, kusimamia mambo ya elimu, kusimamia mambo ya lishe, kusimamia mambo ya fedha, kusimamia mambo ya mazingira. Kwa hiyo hatuleti mgongano, ila tunawasaidia kutekeleza majukumu yao. Na katika hizi kamati, mwalimu mkuu wa shule husika anaingia, ni mjumbe na ni katibu wa ile kamati. Kwa hiyo tupo tu kwenye lile gurudumu kuwakumbusha, na sio kuleta mgongano, lakini kuimarisha yale majukumu yao. Na kama nilivyosema kwamba kamati inasimama kwa niaba ya mzazi wa wale wanafunzi wa shule husika. Maybe changamoto unazokutana nazo katika kuendesha? Changamoto ni nyingi. Kwanza changamoto, kama hivyo nilivyosema, elimu haikutolewa kwa muda mrefu. Kamati nyingi zilikuwa zinaongozwa au zilikuwa zimetengenezwa kwa mazoea. Kwa hiyo watu kidogo hawaelewi au hawatambui majukumu yao. Kwa tunapata hiyo changamoto. Na kama hicho ulichokisema, kumetokea migogoro mingi sana ya uelewa, labda kujua mipaka kati ya wanasiasa na wanakamati, kujua mipaka ya mwalimu mkuu labda na wanakamati. Kwa changamoto kubwa hiyo tulipata. Lakini ukiacha changamoto ya uelewa, changamoto nyingine naweza kusema mradi huu sisi kama asasi tunajikuta tunawiwa tuendelee, na kwa sababu leo kama nilivyokuambia tuna kata tatu tu. Kwa changamoto kwamba tutaendeleaje kwenye kata nyingine, tumeona hiyo fursa ni kubwa au uelewa ni mchache, kwa kuna changamoto ya kifedha. Majina naitwa Julius Mgara, ni afisa elimu kata Yera, lakini kwa leo namwakilisha kaimu afisa elimu wa shule msingi Mbeya Jiji. Nyie kama viongozi wasimamizi wa elimu, semina hii ina mchango gani kwenu? Semina hii inahusiana na masuala ya
kuwawezesha kamati za shule, kuziwezesha kamati za shule ambao wanawafundisha utaratibu ni namna gani wanaweza wakaongoza wenye viti wa kamati ya shule. Unajua kulikuwa na mwingiliano mkubwa sana. Yaani kamati ya shule inakuwa haijui majukumu yake, ifanye nini. Sasa semina hii imekuja muda mwafaka ambao walikuwa wanajua wanatakiwa kufanya nini kama kamati ya shule. Mwenyekiti anatakiwa ajue majukumu yake, wajumbe wanatakiwa wajue majukumu yao, na mwalimu mkuu kama katibu na walimu anatakiwa wajue majukumu yao. Kusiwe na mwingiliano. Unapotekeleza majukumu ya uongozi katika kutekeleza yaani maendeleo ya shule, basi kila mmoja anakuwa anatekeleza pasipo kunung'unika. Kabla ya semina hii, maana hii changamoto ya mgongano kati ya walimu na wazazi ulikuwepo? Mgongano lazima uwepo. Upo mgongano kwa maana kwamba mwenyekiti inawezekana na kwa bahati mbaya anakuwa hajui majukumu yake. Sasa semina hii inawaelekeza majukumu, nini wanatakiwa kufanya, muundo wa kamati za shule, majukumu yao, wanachaguliweje, wanafanya nini. Basi hii hapa imekwenda kuwaelekeza, kwa sababu kamati nyingi zinazochaguliwa hazina mafunzo. Sasa tunashukuru wenzetu hawa wametupa semina hii kwa kamati za shule chache, ambazo sasa watakwenda kusimamia kile ambacho wanaelekezwa. Nyie kama wasimamizi wa elimu, kabla ya hii semina, maana hii semina imeendelea na watu wanaelewa, nyie kama wasimamizi wa elimu mlichukua jukumu gani kuhakikisha kana ile mgongano ukatokea? Sisi tulikuwa tunawaelekeza kwa muda, hatupati muda mwingi wa kuwaelekeza, lakini tunapopata vikao tulikuwa tunawaelekeza majukumu ya kamati za shule, na mkuu wa shule anatakiwa ajue na yeye majukumu yake ni nini ambacho anataka kukifanya. Nyie na ushauri gani wako, ushauri wako kwa walimu? Ushauri kwa walimu ni kwamba wafate miongozo, kanuni na taratibu za miongozo kama inavyoelekezwa kwenye waraka namba 1 wa mwaka 2018 wa kamati za shule. Nafikiri mambo yatakwenda vizuri, kwa sababu unajua shida ni kwamba watu wanashindwa kusoma miongozo. Miongozo ipo inayoeleza utaratibu wote wa uendeshaji wa shule, wa kamati za shule. Na kila mmoja akisoma ile miongozo, kila kitu kitakwenda vizuri. Hakutakuwa na migongano, mambo yatakwenda vizuri. Usimamizi wa shule lazima uwe vizuri. Asante sana. Jina langu ni MC Rosalia John Mwangwembe. Yeah. Asante. Kwa kama mwalimu, je, mafunzo kuyatoayo unadhani yatasaidia kwa kiasi gani kwa viongozi wa kamati? Kwanza kabisa, kama mlivyosikia, tunatoa mafunzo kwa viongozi wa kamati hizi za shule. Tumeona kabisa viongozi wa kamati za shule kuna wakati mwingine wanakuwa hawaelewi vitu gani vya kufanya. Kwa tukaamua sisi kama high spoa, tukaamua kwamba tutoe mafunzo kwa viongozi wa kamati za shule, na tunaamini mafunzo haya ambayo tunawafundisha yatawapa uwezo, lakini wataanza kufanya kazi kulingana na majukumu yao. Asante. Awali mmeona kuna shida gani baina ya walimu na wanakamati? Kwanza kabisa, unajua kati ya walimu na wanakamati, unajua hawa watu kila mtu ana majukumu yao. Japo makatibu wa hizi kamati ni walimu wakuu wa shule. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kunakuwa na sintofahamu kati ya kamati ya shule na walimu. Kamati ya shule wakati mwingine wanakuwa hawajui majukumu yao ni yapi. Lakini kuna wakati mwingine majukumu yao yanaingiliwa pia na walimu. Akati hayo yalikuwa ni majukumu ya nini? Ya kamati. Kwa hiyo tunajua kabisa kamati wako katikati. Wako katikati kwa maana pembe huku upande wa kulia kuna walimu wa shule, kuna shule, lakini huku pia kuna wazazi. Kwa sababu wale watoto wanaokuja shuleni pale, wanatoka shule nyumbani kwa wazazi wao, lakini wanakuja shuleni kwa walimu. Kwa hiyo wao kamati wako katikati kabisa, na wanatakiwa wasimamie majukumu yao hapo. Kwa kuna wakati mwingine unakuta majukumu ya kamati yanabebwa na walimu, unakuta wanakamati wamejisahau wao, wakati mwingine ule uoga wa kuogopa kwamba huyu kwa sababu ni mwalimu na nini, anaogopa kusimama kwenye nafasi yake kulingana na anavyoona tu. Lakini tunatamani wasimame kwenye majukumu yao, na ndio lengo la hii semina. Tunawapa mafunzo ya siku 3 ili waweze kutambua majukumu yao. Nia hicho tu. Unapenda kuwashauri nini walimu wakuu wanaoingilia majukumu ya wanakamati? Kwanza kabisa, leo hii hapa mimi ni mwezeshaji kama nilivyosema, ni leo nimefundisha somo la utawala bora, lakini pia nimefundisha somo la uongozi, ya kwamba wao wanatakiwa wajitambue, wao wajue kabisa kiongozi ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo katika kuwafundisha, na nimewaambia kabisa kwamba wafanye majukumu yao.
kulingana na sheria na taratibu na kanuni zilivyo. Kwa waende na taratibu zao. Wasiingilie majukumu ya wakuu wa shule, na wakuu wa shule wasiingilie majukumu ya kamati. Kwa sababu wao ni wanafanya kazi pamoja. Tuseme ni muhimili mmoja, ila kila mtu ana majukumu yake na ana mipaka yake. Kwa hiyo wao waangalie mipaka yao ni ipi, lakini pia na walimu waangalie mipaka yao ni ipi. Mambo yataenda vizuri kabisa. Asante. Unapenda kutoa wito gani kwa wanakamati na walimu? Wito naopenda kutoa kwamba kwanza mimi naishukuru Aispora, naishukuru hii asasi kwa mawazo yao makubwa ya kuamua kuleta elimu kwa walimu, kwa hao watu wa kamati, kwa hizi kamati kuleta elimu ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo naamini wamekileta hiki kwa kata hizi tatu tu, lakini natamani hiki kitu kifanyike hata kwa kata zingine. Wapewe elimu nini cha kufanya, wafanye nini, wao ni viongozi. Yaani wawe viongozi wenye kufuata haki. Ndio kubwa ambacho tunapenda sana, wao ni watu wa kufuata haki, kufuata sheria. Sio kwa sababu eti wewe ni kiongozi basi unajimwamba fai, mimi ni mwenyekiti. Kwa hiyo maamuzi yote ni wewe tu. Yaani hautaki kushauriwa, hautaki kufanyaje. Na ndio maana pia tumewafundisha leo wazijue tabia zao. Lakini kwenye jamii nzima kwa ujumla na kwenye familia zao, kwa sababu vitu hivyo wafundisha sio kwa ajili ya kamati tu, lakini pia hata wao ni viongozi wa familia, watajua namna gani waendeshe familia zao, lakini kubwa kuhakikisha hizi kamati wajumbe pamoja na maamuzi yanayofanyika, maanake wao wako katikati ya wazazi na walimu. Kuna wakati mwingine unakuta mzazi amekandamizwa sana, kamati ndio iko pale kwa ajili ya kumtetea. Kuna wakati unakuta wazazi wamepanda juu, wamekandamiza upande wa walimu. Kwa hiyo kitu kama hicho tumewaelekeza vizuri na naamini wanaelewa. Kwa hiyo tunaendelea na mafunzo zaidi ili wapate kula, ili kamati zetu ziwe zenye msimamo, ziwe hodari, na tuweze kuleta chachu ya maendeleo kwenye shule zetu. Wenye kuleta maendeleo ni kamati wenyewe, wanatakiwa walete maendeleo. Hapa darasa limeenda hivi, vioo hakuna, wenye kuleta maendeleo ni wao. Kwamba tuiambie serikali kwamba hiki kimepungua, tuiambie serikali kwamba mwalimu fulani hafai, ana tabia mbaya. Kuna wakati mwingine inatokea walimu wana tabia mbaya, walimu wana tabia mbaya, wakati mwingine wanafanya matukio ya ajabu, tunasikia matukio mengi. Lakini hii kamati ndio kazi yake kubwa kuhakikisha kwamba hapana, mwalimu anachokifanya si kizuri. Tuchukue hatua, tuambie serikali kwamba hiki tuchukue hatua. Tumeona kabisa maeneo mengi, kuna shule nyingi watoto wanarawitiwa na walimu wao wanawarawiti. Lakini nini? Ni wale walimu waliokosa maadili. Kamati ina wajibu wa kusimamia hili jambo. Lakini pia kuna walimu ambao wanataka watoto walawiti. Kamati isimame kuhakikisha mambo haya yanaachwa. Kuna walimu wanabaka. Kamati ndio ihakikishe tabia kama hizo zinatokomezwa kabisa, zinaondoka kabisa. Na tunakemea kabisa hayo matendo maovu kwenye asasi yetu. Mtazamaji wa Bomba Digital, usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti kwenye chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Nikiripoti kutoka Bomba Digital, mimi ni Isaac Kajolo. Mbea.